nene na ya kijana na ya wiro. Wakulima wenzangu, habari za nyumbani? Poleni na shughuli. Nashukuru kwa kuwa mmeitikia wito wa kufika hapa kuja kufundishana juu ya uandaji wa mbegu bora. Nashukuru sana. Hapa mbele mnavyoona kuna vifaa vya kuandaa mbegu bora. Kuna mbegu ambayo haijapeperushwa, kuna yai, kuna chumvi kilo mbili, kuna maji lita kumi, kuna ndoo, kuna maji mengine pale ya kuandalia, ambapo tutakuwa tumefanya zoezi lingine ambalo tutaliona hapa. Huu hapa ni mpunga wetu ambao tunaenda kuandaa, kwa sababu kuna njia tatu za kuandaa mbegu bora. Na mbegu bora inatakiwa ile ambayo haina mchanganyiko wa mbegu aina mbalimbali. Inatakiwa mbegu hiyo aina moja tu. Kama ni Zambia iwe Zambia, kama ni Salo iwe Salo tu, isiwe na mchanganyiko. Ninaanza hatua ya kwanza. Kuna hatua tatu za kuandaa hizi mbegu. Kuna kupeperusha kwa ungo, kuna kusafisha kwa maji safi na kusafisha kwa maji ya chumvi pamoja na yai. Yote hii ni kwa ajili ya kuandaa kupata mbegu bora yenye kuweza kuota kwa 80% katika kitalu chako. Wakulima wenzangu, naona mmenielewa jinsi nilivyowaelekeza. Ninaomba mkulima mmoja aje hapa aweze kupeta hii mbegu. Naona mapepe yanavyotoka. Ndio, naona. Tunashukuru. Wakulima wenzangu, naona mmeona hatua ya kwanza tumepepeta mpunga kwa kutumia ungo, mapepe yametoka. Naona saizi tunaingia hatua ya pili ya kusafisha mpunga kwa kutumia maji safi. Naomba mkulima mmoja aje aweze kusafisha huu mpunga kwa kutumia maji safi. Najua wazi wakulima wenzangu, mlikuwa mmesema mapepe yameisha, lakini bado kwenye maji safi mapepe bado yapo. Najua wazi huu si uchawi, ni science tu ambayo wanadamu tumejifunza, na inatakiwa tufanye hivi ili tupate mavuno mengi. Isionekane kwamba tunamwaga mpunga mwingi ambao hauna ubora, lakini tukifanya njia hii tutapata mbegu ni chache lakini yenye ubora na yenye mazao mengi. Wakulima wenzangu, mnaona bado mapepe yapo tu kwa kutumia maji safi kuchambua mbegu yetu. Hizi ndio hatua zinazotakiwa tuchambue mbegu. Usiwe mbaili kwa kusema la, labda mpunga wangu utakuwa mchache kwenda kupanda, lakini hapana. Unakuwa na uhakika wa kupata mazao mengi. Na hakika hii mbegu ukiandaa hivi, uotaji wake unakuwa ni 80% na hautetereki kwenye magonjwa, kwa sababu unakuwa ni wenye ujazo wa kutosha. Ndugu mkulima mwenzangu, mtu kama mtaalamu, hii mbegu kwa kuchambua kwa maji safi itakuwa ni mwisho wa uchambuzi hii mbegu? Asante kwa kuniuliza swali zuri sana ndugu mkulima. Hapana, bado njia ya mwisho ambayo ni ya kuchanganya chumvi pamoja na yai. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ambayo tutaiona hapo mbele. Yaani mtu mwingine akikueleza tena kusema labda kuna hatua nyingine, hapana, lakini ni hatua ambayo imebaki tu ya maji safi ambayo imechanganywa chumvi pamoja na yai. Hiyo ndio hatua ya mwisho na ndio mbegu iliyokuwa bora.
Wakulima wenzangu, hatua tunaenda sasa ni ya kuchanganya maji, chumvi pamoja na yai. Maji haya inatakiwa yawe lita kumi. Nitaenda kupunguza maji kwa kuwa haya maji yamezidi. Kwenye lita kumi natakiwa yawe kwenye mkanda wa chini. Haya maji ni lita kumi. Labda mtasema kuwa mimi nina uganga wote. Naomba mkulima mmoja aweke yai kabla tujaweka chumvi kuwaone, je, hili kwa kuwa yai likiwa zima linazama chini. Lakini pale tutakapochanganya na chumvi litaendea juu. Najua wazi nisipoweka mtasema mimi ni mjanja. Ninaomba mkulima mmoja atumbukize yai kwenye maji ambayo hayana chumvi kwanza. Naomba mkulima mmoja achukue yai atumbukize humu wote tuhakikishe kuwa yai limezama. Naona yai limezama, hapo mjue kuwa yai ni zima. Pale tutakapokuwa tumechanganya na chumvi, najua wazi yai litakuwa litanyanyuka juu. Wakulima wenzangu, sasa hatua inayoenda saa hizi ni kutia chumvi kwenye maji na tuyakoroge. Nataka kuwasii kuwa kuna maji ya aina tofauti na sehemu mbalimbali. Unaweza kashangaa mkulima leo huko cha moto, lakini ukapenda kwenda kulima kitaalamu Ruhanga. Ruhanga maji ya kule ni ya chumvi chumvi. Kwa kuwa maji ya kwetu huko sio ya chumvi chumvi, unaweza kutumia kilo mbili za chumvi. Lakini ukienda Ruhanga, unaangalia kule maji yana chumvi chumvi. Unaweza kaweka kilo moja na nusu. Sio kila maeneo ukaweka lita kilo mbili ya chumvi. Unaweza kaharibu. Lakini kwa kuwa eneo letu hili maji hayana chumvi, lazima tutaweka kilo mbili za chumvi. Naomba tumimine chumvi kwenye maji. Tusogee. Na chumvi tukimimina kwenye maji, endelea kukoroga. Chumvi tukimimina kwenye maji, maji yanabadilika yanakuwa ya kijivu. Inatakiwa tukoroge mpaka yahakikishe kuwa yamerudi kwenye hali yake ya kwanza. Wakulima wenzangu, sasa maji tuliyoyaandaa tuliyotia chumvi ni tayari. Tuchukue yai tutumbukize mtuone kuwa yai litaelea au la. Tusogee tuone. Haya maji tayari kwa kuchambulia mbegu kwa hatua ya tatu na ambayo ni hatua ya mwisho. Naona tayari mmeona kuwa yai limeelea. Mmethibitisha wenyewe kwa kuwa la kwanza mliweka wenyewe na lilizama, na saa hizi mmeweka wenyewe limeelea. Sio uchawi, ni utaalamu tu. Wakulima wenzangu, tumetoka hatua ya pili kuandaa mbegu kwa maji safi. Sasa tunaenda hatua ya mwisho kuandaa mbegu kwa kuchambua kwa maji ya chumvi. Mnaona kuna mapepe? Hii ni hatua ya mwisho ya kitaalamu kuchambua mbegu, kupata mbegu bora. Hakuna hatua nyingine zaidi hapa, sikudanganye mtu kuwa labda kuna hatua nyingine ya kuweza kuchambua. Hii ni hatua ya mwisho na yenye uhakika zaidi. Wakulima wenzangu, hii hatua ni ya mwisho tuliochanganya chumvi na maji. Lakini bado kuna mapepe. Na haya mapepe sio kusema ni mapepe moja kwa moja. Humo ndani kwenye mapepe kuna kapunje kidogo ambako ukienda kuwatika ina uwezo wa kuota, lakini haiwezi kupambana na magonjwa. Magonjwa kishaingia inakuwa ni ya kwanza kufa. Lakini hiyo ambayo itabaki chini inakuwa na nguvu mpaka utakapokuja kugundua kuwa mpunga wangu una ugonjwa, mpunga unakuwa haujaathirika sehemu kubwa. Wakulima wenzangu,
Hii mbegu hapa tumeshaosha kwa maji yenye chumvi na inatakiwa kuosha mara tano kutoa sumu isiweze kuingia kwenye mbegu. Kwa sababu hii mbegu tunavyoona hapa nayo ina unyweleo ambao inaweza ikapitisha sumu hiyo ambayo ni chumvi kwenda moja kwa moja kwenye punje ambayo inaweza ikatoa kimelea. Inatakiwa tuoshe mara tano ili iweze kuwa kwenye hali nzuri na isiwe na chumvi chumvi. Najua wazi kila mtu anajua madhara ya chumvi. Mimi na swali. Mkulima mwenzangu, mimi swali langu lilikuwa ni kuulize kwamba ina maana hii mbegu tukishaosha mara tano tunakwenda kumwaga hivyo hivyo ilivyo? Hapana. Nashukuru kwa swali lako zuri. Hii mbegu tutakavyoiosha itawekwa kwenye maji kwa masaa 24. Na ikifika masaa 24 unaopoa. Unaihatamisha kwenye mfuko masaa 48. Wakulima wenzangu mmenielewa? Ndio, mmekuelewa. Kwanza tunashukuru sana. Na sisi tunaenda kufanyia majaribio ili tuweze kufanya kazi hii kwa utaalamu zaidi. Nashukuru kwa kuwa mmenielewa. Yule ambaye atakaye kwenda kufanya majaribio nyumbani, atakapokuwa amesahau kipengele kimoja. Najua wazi unashangaa tunakaa sehemu mbalimbali. Anasema la, mpaka nimfuate mtaalamu wangu kwenda kule nauli shilingi 2000. Na akasema acha basi nikamwage kwa njia ya mazoea. Ninawapatia namba ya simu ni 0768816363 kwa shilingi 500 tu. Asante sana. Nene na ya kijana. Na ya wiro. Na wafegosa. Nene koma. Kijita. Lumbu wengi. Kama leo gange. Kwa fatiza. Kwa mbujiwa.